بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Uislamu leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na habari ya swala. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, swala ndio swila baina la abdu wa rabbe. Swala ndio kiunganisho kati ya mja na mula wake. Kwa hiyo swala ni jambo ambalo ni muhimu sana ndugu zangu katika imani. Na binadamu anapofanya ibada ya swala huonyesha mapenzi na unyenyekevu na kutii yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala ndugu zangu katika iman ni ahadu arkanul islam, ni moja katika nguzo za Uislamu baada shahadataini, baada shahada mbili. Na swala hiya amududdin, ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha, yeyote atakayesimamisha swala, faqad yaqama ad-din, huyo ameisimamisha dini. Wa man tarakaha, yule atakayeacha kuswali, faqad hadama ad-din, kwa hakika atakuwa ameivunja dini. Na swala ni nuru, na itamtetea yule mwenye kuswali siku ya kiyama. Na swala inakunjua kifua cha mtu. Na swala ndugu zangu katika imani ni sababu ya kumuelekeza mtu katika mambo mazuri, na vile vile ni sababu ya kufutiwa madhambi na kujiepusha na mambo ambayo hayafai. Waislamu, kuna baadhi ya watu ambao hawaswali au wanaswali siku wanazozitaka. Huu unakuwa ni msiba ndugu zangu katika imani. Yeyote ambaye atakayekanusha swala akasema ya kwamba swala sio lazima, hakuna mambo ya kuswali swali, ukitaka unaswali, usitaki huswali, mtu akisema maneno kama haya, huyo anakuwa ni kafiri ndugu zangu katika imani, anatoka katika Uislamu. Kwa kauli ya jamhur, makubaliano wanachuoni. Kuna kundi la pili ambao hawaswali ima kwa uvivu au kutokana na shaitani kawaemelea, wakiambiwa mambo ya swala nasema insha Allah kukuli tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tuombeeni dua, lakini hawajakanusha swala. Ndugu zangu katika imani, hawa kundi la wanachuoni wanasema ya kwamba bado ni Waislamu, na wakifa katika hali kama hiyo watafanyiwa mambo yote ya Kiislamu. Na kundi lingine wanasema ya kwamba wale ambao hawaswali hata kwa uvivu si Waislamu, hao wanakuwa ni makafiri. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo, tofauti iliyopo kati ya Waislamu na ambao si Waislamu ni swala. Yule ambaye atakayeswali atakuwa ni Muislamu, ambaye haswali atakuwa ni kafiri. Kwa swala ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo ni adhim, ni kubwa mno. Yule ambaye haswali wallahi ni khatari ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, ananukuu habari za watu wa peponi siku ya kiyama, watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichowaingiza katika moto wa saqar. Watu wa motoni watajibu kwa kusema lam nakum minal musallin, tulikuwa hatuswali. Jambo la kuacha swala ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo ni kubwa mno. Wallahi kuna baadhi ya Waislamu swala zao ni majaka. Mtu anaswali akiwa ni mgonjwa, akipona haswali tena. Mtu anaswali akiwa hana pesa, zikimwangukia haswali tena. Allahu Akbar. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Yatakiwa mwanadamu ufanye ibada
muda wa uhai wako wote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu mola wako mpaka mwisho wa uhai wako, mpaka mauti ya kukute ukiona muabudu Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika swala kuna takriban vitu vitatu. Kuna vitu wanaita arkani, nguzo, vile vile kuna vitu wanaita wajibati, mambo ambayo ni ya wajibu, na vile vile kuna sunani, kuna mambo ambayo ni ya sunna. Tutakumbushana kwa haraka haraka kuhusiana na mambo kama haya, ili Muislamu ajue mambo ya wajibu ni yapi, mambo ya nguzo ni yapi, na sunna ndani ya swala ni zipi. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachooni ya kwamba arkanu swala, nguzo za swala ni 14, ni nguzo 14. Nguzo 14 ndiyo nguzo za swala. Nguzo ya kwanza alqiyamu mal qudrah, ni mtu kusimama akiwa ipo na uwezo wa kusimama. Yule atakayeswali swala ya faradhi akiwa amekaa chini hali ya kuwa ipo na uwezo wa kusimama, sala yake ni batili kwa sababu amevunja nguzo. Jambo la tatu, takbiratul ihram, kufungua swala kwa kutoa takbir Allahu akbar. Yule ambaye amemkuta imamu yupo katika rukuu, moja kwa moja na yeye akaenda katika rukuu bila kufunga sala Allahu akbar, hana swala. Vile vile nguzo ya tatu ni qiraati al-Fatiha, ni kusema alhamdu, ni nguzo katika swala. Na vile vile nguzo ya nne ni kwenda rukuu. Na vile vile nguzo ya tano al-i'tidali minhu, kuinuka kutoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida, unainuka. Hii ni moja miongoni mwa nguzo za swala. Vile vile as-sujudu ala al-a'dha'i saba, nguzo ya sita ni mtu kusujudu juu ya viungo saba. Viungo saba, vitanga viwili, vile vile magoti mawili vinakuwa vinne, na ncha za vidole vya miguu viwili inakuwa sita, pamoja na bapa la uso na pua inahesabika ni kiungo kimoja, vinakuwa ni viungo saba. Kujitahidi Muislam, wakati umekwenda sijida, viungo saba vifike chini. Na nguzo ya tano, nguzo ya saba, ndugu zangu katika imani, ni al-i'tidalu minasujudi, ni kutulia katika sijida. Al-i'tidali minasujudi, au kutoka katika sijida, ni nguzo katika swala. Na jambo la nane ni aljulusu baina sajidataini, ni kile kikao baina ya sijida mbili. Umetoka sijida ya kwanza, umekuja Allahu Akbar, kabla hujenda sijida ya pili, hiki kikao cha baina ya sijida mbili ni nguzo ndani ya swala. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa nguzo za swala, jambo la tisa ni atma'nina likulli ma dhukir, ni mtu kutulia katika kila nguzo iliyotajwa hapo juu. Sio raka raka, Allahu Akbar, subhanallahi walhamdulillah, Allahu Akbar, Allah. Hapana ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya watu, mfano mwezi wa Ramadhani, baadhi ya misikiti wanaswali tarawih, namna imamu anavyokwenda spidi, ikiwa umeshiba unatapika ndani ya swala. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani, yatakiwa watu watulie ndani ya swala zao. Vile vile jambo la kumi ni at-tashahhud al-akhira, ni kikao au ni tahiyatu ya mwisho. Hii ni nguzo katika sala. Jambo la 11 ni at-tashahhud al-julus li-tashahhud al-akhir, kile kikao cha tahiyatu ya mwisho ni nguzo katika swala. Na jambo la 12 ni as-salatu ala an-nabi, ni kumtakia rehema mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya swala, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mpaka innaka Hamidum Majid. Na jambo la 13 ni at-tartibu fi hadhihi al-arkan, ni mtu kufuatanisha hizi nguzo, kwa maana ni Allahu Akbar. Ukitoka hapo Allahu Akbar, unakwenda kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, unakwenda sijida, unatoka sijida ya kwanza, unakwenda sijida ya pili. Utaratibu kama huo ni nguzo ndugu zangu katika imani. Sio umefunga swala Allahu Akbar, kabla ya kwenda katika rukuu unaenda sijida, ukitoka sijida ndio unakuja katika rukuu. Utaratibu kama huo mtu akifanya, sala yake itakuwa ni batil, haitokubaliwa. Na jambo la 14 na la mwisho ni at-taslim, ni kutoa salamu. Kutoa salamu ni moja miongoni mwa nguzo za swala. Yule atakayeswali kisha kamaliza sala yake bila kutoa salamu, sala yake itakuwa ni batil. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna mambo yanaitwa shurutu salati, masharti ya sala. Masharti ya sala wanasema ya kwamba ni tisa, ni mambo tisa. Jambo la kwanza, alislam, ni mtu kuwa muislam. Ambaye si muislam akifanya ibada ya swala, sala yake ni batil.
jambo la pili al-aqli, kuwa na akili. Ambaye hana akili ni mwendawazimu, akiswali swala yake ni batil. Jambo la tatu ni at-tamyiz, ni mtu kuwa na upambanuzi, kujua anachokifanya. Yule ni yule mwendawazimu ambaye hajua anachokifanya, mtoto mdogo lakini si mwendawazimu, swala yake inakuwa haikubaliwi ndugu zangu katika imani, kwa sababu hana upambanuzi wa kujua hapa ni rukuu, hapa ni sijida. Na jambo la nne ni dukhulul wakti, ni kuingia muda. Yule atakayeswali kabla ya muda wa swala haujafika, sala yake inakuwa ni batil, haikubaliwi. Na jambo la tano ni at-taharatu min al-hadathi, ni mtu kujitoharisha kutokana na hadathi. Akiwa na hadathi ndogo au hadathi kubwa. Hadathi kubwa akiwa na janaba mfano, au mwanamke akiwa amemaliza hedhi au nifasi, atakuwa jitoharishe. Ajitoharishe tawadhi ndio aswali. Au mtu akiwa hana udhu kabla ya kusali atakiwa tawadhi hadathi ndogo. Vile vile jambo la sita ni ijtihamu najasati, ni kujiepusha na najisi. Ikiwa unajua nguo uliyoivaa ipo na najisi, yatakiwa uivue kabla ya kuswali. Ikiwa unajua sehemu unayotoka kuswali ipo na najisi, yatakiwa sehemu hiyo uisafishe kabla ya kuswalia hapo. Na jambo la saba ni sitri al-aura, ni mtu kustiri uchi. Mtu asiswali akiwa uchi. Atakayeswali akiwa uchi ni kwamba swala yake itakuwa ni batil, ndugu zangu katika imani. Na jambo la nane ni istiqbalul qibla, ni kuelekea qibla. Yeyote atakayeswali hali ya kuwa anajua qibla kipo sehemu fulani, alafu akaswali kuelekea mashariki au magharibi, ni kwamba swala yake itakuwa ni batil, ndugu zangu katika imani. Na jambo la nane na jambo la tisa katika nguzo za swala ambalo la mwisho ni ania, ni mtu kuwa na nia. Yeyote atakayeswali bila kuwa na nia, ni kwamba sala yake itakuwa ni batil, ndugu zangu katika imani. Vile vile hizo ilikuwa ni hayo ni masharti ya swala. Kuna wajibatu swala, mambo ambayo ni wajibu ndani ya swala. Mambo ambayo ni wajibu ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, ni mambo manane. Jambo la kwanza ni takbira zote zilizomo ndani ya swala, kasoro takbiratul ihram, yenyewe ni nguzo. Jambo la pili ni kusema sami Allahu liman hamida, hii ni wajibu ndani ya swala. Na jambo ya tatu ni kusema rabbana walakal hamdu, hii ni wajibu ndani ya swala. Na jambo la nne ni kusema subhana rabbil azim katika rukuu. Na vile vile jambo la tano ni kusema subhana rabbil aala katika sijida. Na jambo la sita ni kuomba dua baina sijida mbili, rabbi ighfir li warhamni wahdini waafini mpaka mwisho. Hii ni wajibati, ni miongoni mwa mambo ni wajibu ndani ya swala. Na jambo la nane ni at-tashahhud al-awwal, tahiyatu ya kwanza. Tahiyatu ya kwanza ni nguu, ni wajibu ndani ya swala. Na jambo la nane ni at-tashahhud al-awwal, al-julus li-tashahhud al-awwal, kile kikao cha tahiyatu ya kwanza. Kuna tahiyatu yenyewe na kuna kile kikao. Tahiyatu yenyewe ni wajibu ndani ya swala, na kikao chenyewe ni wajibu ndani ya swala. Haya ni mambo manane, ndugu zangu katika imani, ambayo ni miongoni mwa wajibati swalati, mambo ambayo ni wajibu ndani ya swala. Kuna mambo ambayo ni sunna ndani ya swala, ni mengi. Miongoni mwa mambo hayo, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni kwamba raful yadaini ni kile kitendo cha kunyanyua mikono, Allahu Akbar. Iki kitendo cha kunyanyua mikono ni sunna ndani ya swala. Kwa maana mtu anaweza kaswali mikono akafunga tu moja kwa moja bila kuinyanyua. Lakini ukinyanyua ni kwamba thawabu zinakuwa ni nyingi ndani ya swala yako. Vile vile rafu al-yadaini inda ruku. Umeinuka sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, kanyanyua tena mikono, ni kwamba unapata malipo makubwa. Vile vile rafu yadaini inda ruku, wakati umeenda ruku vile vile unanyanyua mikono, Allahu Akbar, unakwenda ruku. Vile vile ukinuka sema Allahu liman hamida, unanyanyua tena mikono, ni miongoni mwa sunna ndani ya swala. Vile vile anasema kuweka mikono, mkono wa kulia juu mkono wa kushoto kifuani, ni miongoni mwa sunna za swala. Kwa maana mtu akiswali hali ya kuwa mikono yake ameiachia, ni kwamba sala yake itakuwa ni sahihi. Lakini yule aliyefunga na yule aliyeachia swala, aliyeachia mikono, thawabu zitakuwa ni tofauti. Yule aliyeswali aliyekuwa amefunga mikono atapata malipo makubwa kuliko yule ambaye ameachia mikono yake. Vile vile ndugu zangu katika imani, ni kuangalia sehemu ya kusujudu wakati unaswali, ni miongoni mwa sunna.
na ukifanya hivyo unakuwa na utulivu ndani ya swala yako na kuleta dua ya ufunguzi wa sala Allahu Akbar subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka taala jadduka wala ilaha ghayruka au dua nyingine ambazo amezifundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni miongoni mwa sunna ndani ya swala na vile vile kuomba dua katika tahiyatu ya mwisho Allahumma inni a'udhubika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahyi wal mamati wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal ni miongoni mwa sunna ndani ya swala. Na sunna nyingine tofauti na hizo ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na habari za swala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe tuswali kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa tunayofanya ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu. Mwenyezi Mungu atufishe ile kodi yenye kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanahu Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.